Mbona mimi azarudi nimeshafika bandarini. Sasa mimi naweka 50 tu peke yake na mimi niagiza ya moja. Ah, alafu mkurugenzi. Kuna wale wafanyakazi wawili ambao walikuwa wanasumbuka ya kampuni wale. Yaani mimi natoa oda kwamba yule mfanyakazi mmoja yule msugeni miguu na mikono mkamtupa huko kwenye maji. Fanyeni hivyo ni sitaki utani kabisa kwa kampuni yani. Corona inaua. Nawa mikono yako kwa maji safi na sabuni. Tumia sanitizer. Ukijilinda wewe, umenilinda mimi, umelinda taifa zima.